Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na makamu mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein, tumekuja hapa kumpongeza kwa utekelezaji wa ilani iliyotukuka kwa vitendo kwa muda wa miaka mitatu kutoka 2015 hadi 2020. Maendeleo tunayaona hapa tulipo, pia ni maendeleo ya utekelezaji wa ilani ya chama cha Mapinduzi. Tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri aliyoifanya ndani ya miaka mitatu tangu alipoapishwa. Aidha, ninawashukuru wote kwa kuweza kuhudhuria kongamano hili ambalo ni mwendelezo wa makongamano mawili yaliyofanyika Tanzania bara mnamo mwezi Novemba katika mkoa wa Dar es Salaam na mwezi Disemba katika mkoa wa Mbeya, ambao adhima yetu kama jumuiya ya wanawake Tanzania ni kuwapongeza viongozi wetu. Hivyo tulichukua jukumu pia la kumpongeza Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sambamba yeye akiwa ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, naye tulimpongeza kwa kazi nzuri aliyoifanya ya utekelezaji wa ilani ndani ya miaka mitatu mara baada ya kuapishwa. Hiki ni kikao cha ndani, lakini tumekaribisha hata wapinzani wanaweza kuja katika kikao hiki, ni maalum cha kumpongeza Mheshimiwa Dr. Mohamed Shein. Kwa hiyo nasema kwa kifupi, tumeona mengi, lakini tumeona na wananchi wa Pemba wakiwemo watoto, wazee, wanafunzi na wengine wengi. Mimi binafsi nimependa sana Pemba. Nilikuwa sijawahi kufika, nilifika siku ile tu ya sherehe. Nani kama mama? Haipendezi hata siku moja ukafanya kituko chochote kibaya cha kumsaliti mama. Na kuombeni sana vijana wangu, na kuombeni sana wananchi, na waomba wa Tanzania kwa ujumla, si ndani ya Tanzania au hata nje ya Tanzania, kutoka na kumbeza mama yako. Ikiwa mama, tunasema mama ni mama hata kama Msukuma alikuama. Watu wote wanajua na watoto wanajua, sisi ye kuna pawani, chipukizi wanajua, sisi ye kuna pawani, na marafiki wanajua, sisi ye kuna pawani. Nyama wembe, wende kupika ule.